Profesa Kithure Kindiki kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, mtazamaji, ameweza kushia huu ujumbe ambao nadhani unaona hapo kwa screen, ikiwa ni masaa machache tu baada ya National Assembly, mtazamaji, kuweza kuapprove CS wote ambao waliweza kuchaguliwa na Rais William Samoei Ruto. Mtazamaji, hii ndio ujumbe ambao Profesa Kithure Kindiki aliweza kushia kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, lakini pia CS wengine ambao waliweza kupitishwa wote wameweza kushukuru National Assembly yetu hapa nchini Kenya, ama bunge la kitaifa, kwa kusema kwamba wameweza kufanya kazi nzuri, na sasa kesho wanatarajiwa kuanza kazi rasmi kama CS wote wakiwa 24 ambao waliweza kuchaguliwa na Rais William Samoei Ruto. Lakini pia Rais William Samoei Ruto ameweza kumteua rasmi aliyekuwa speaker wa National Assembly ambaye alikuwa anajulikana kama Justin Muturi kama Attorney General hapa nchini Kenya, na pia atakuwa anaanza kufanya kazi rasmi hapo kesho. Mtazamaji, Injetan Media.